Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa An-Nur Online TV. Po katika viwanja vya Ridhwa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo kata ya Mwananyamala siku hii ya leo wanazindua utambulisho wao kita kata ya Mwananyamala. Kutokana na hiyo basi, mgeni rasmi wa sehemu hii kwa siku hii ya leo ni mama yetu Mariam Mtambo, ambaye ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Jiwakita, ambapo siku hii ya leo hajaje vivi, amekuja na zawadi kuwainua kina mama wa Kiislamu, ambapo tunajua tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo amekuja na chochote kitu zaidi na takriban ya kina mama 800 siku hii ya leo wanapata sadaka ya iftar kutoka kwa kata ya Mwananyamala kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, tuungane moja kwa moja sisi Waislamu haya ili mradi tupate kuona nini wanafanya kata ya Mwananyamala. Na kama tunavyojua sasa hivi tunaongozwa na rais mwanamke, na wanawake hawajachunda, wanawake hawajazubaa. Mtazamaji, wanawake wanafanya kazi kweli kweli. Twende tukaone nini kwa siku hii ya leo kata hii ya Mwananyamala inafanya nini. Lakini pia sio tu sadaka ya iftar, lakini pia kuna wasanii ambapo wataperform hapa kuwaonyesha kina mama kwamba wapo na wao. Kina baba Yahya Bihaki atakuwa hapa kuperform hurai, na vile vile Khudam atakuwepo hapa eneo hili katika moja tu ya kumsapoti dada yetu. Yeye ndio katika watu ambao walioandaa shughuli hii, nikinamzungumzia msemaji mkuu wa kata ya Mwananyamala, ambapo yeye ndio jambo lake kwa siku hii ya leo. Twende mtazamaji, tukapate kujua mengi zaidi na zaidi. Mwenyekiti wetu Jiwakita kata ya Mwananyamala, ambaye wewe mwenyekiti, nataka nimpe nafasi ama kazi ya kutambulisha timu yake ambayo wanafanya nayo kazi katika kata. Naye si mwingine, namzungumzia ukhti Zahra binti Abbas, ndiye mwenyekiti wa Jiwakita kata ya Mwananyamala, na hapa namkaribisha kwa ajili ya kuitambulisha rasmi timu yake, kama nilivyokushatanguliza kusema hapo awali kwamba leo hapa tuko kwa ajili ya kutambulisha kata yetu Jiwakita kata ya Mwananyamala. Na tumesema kutakuwa na wasanii akiwemo Suleiman Munta, Yahya Bihaq, lakini Bob Shak, Mustafa Khudam, Ahmad Shauk, pamoja na Maujudi mwenyewe mzee wa violin. Tutapata burudani hapa kwa ajili ya kupata sabuni ya roho kwa saida za Ramadhani. Kwa hivyo utambulisho wetu ndio utakuwa hivyo leo matayasar. Tumefahamiana kina mama wa Kiislamu? Basi naomba nimkaribishe mwenyekiti Zahra binti Abbas, falha tafadhal mashkura, karibu sana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ayuha al-ikhwa, uhyikum bi tahiyyatil islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kazi niliyopewa, napata kigugumizi kutokana na kichwa ama vichwa na dua Mwenyezi Mungu alivyofungua. Uwanja umejaa kwa ajili ya mapenzi ya kutaka kuwatambua kru nzima ya Jiwakita kuanzia mkoa mpaka viongozi wa chini. Insha Allah niliyesimama kama alivyosema MC ndiye mwenyekiti wa kata ya Mwananyamala. Wengi mnanifahamu jina langu, naitwa Zahra Abbas. Kwanza kabisa tumewaletea futari, kwa sababu tunajua wakina mama wanapata shida sana katika mwezi huu kutafuta futari. Nikasema sina uwezo mkubwa sana, lakini mimi pamoja na kamati ya kata na kamati ya wilaya na uongozi wa mkoa tumeweza kupambana, tukaweza kupata futari 250.
Lakini kupelekea tukakuta wakina mama wakata ya Mwananyamala wameitika karibu wakina mama 800, nafikiri wenyewe mmewaona. Na nimewauliza pale wakasema, nikamwambia mko tayari kwa futari hii nilokuja nayo? Nimesema nitawapa wote mtakaohudhuria. Lakini kwa bahati nzuri, siwezi kusema bahati mbaya, wamejitokeza wakina mama wengi. Je, mko tayari tuwape wajane, wazee na wakina mama ambao wenye watoto walemavu ama walemavu wenyewe? Walipiga kwa kelele kubwa sana wakina mama wa Kiislamu wakasema ndio. Nafikiri mmewasikia. Nikafarijika, maana wakina mama wengine wangejisikia vibaya na wangeona labda ni kosa kubwa sana. Lakini kutokuelewa umati upi utakaokusanyika, ndio maana ikapelekea tumeleta futari 250. Kwa kina mama wa Kiislamu ambao wanacheza vigodoro, na nimeshakwenda kuongea na viongozi na niko nafuatilia viongozi wa serikali kwamba mama yoyote atakayekuwa na shughuli yake akafunga turubai ambayo haweki uzio wa kuziba kila sehemu, akawacha njia ya kupita, alafu akacheza anavua nguo, defender litafika katika sehemu ya shughuli yake. Tumechoka watoto wetu kupata mimba nje ya umri wao. Tumechoka watoto wetu kubakwa bakwa ovyo. Tumechoka, tuna watoto wazuri sana, lakini wakina mama tunachangia watoto wetu wakawa tunawatia husda, wakaenda ovyo mpaka wanazeeka kwa sababu ya kuzaa nje ya umri wao. Sasa ndiyo mwanzo na mwisho mtoto wa Kiislamu kuwa katika maisha ambayo hayaeleweki. Na tukasema tuna kamati ya maafa na habari, kamati ya jinsia, maendeleo na watoto. Kamati hiyo, mama asiyempeleka mtoto madrasa, asiyempeleka mtoto shule, akipatikana atapelekwa jela miezi mitatu. Ikiwa mama hataki mtoto wake asome Qur'ani, anataka asome nini? Tunataka watoto wema. Tunataka tupate watoto wenye kuhifadhi Qur'ani. Tunataka tupate watoto tunatusomea Qur'ani. Tunataka tupate watoto kufa wanatustiri. Sio leo unamuita shekhe akustirie mtoto wako, akustirie mzazi wako, wakati wewe umezaa watoto karibu watoto 10. Wanafanya nini watoto wale? Leo mwanamama wa Kiislamu anapotaka kukata roho mtoto wake anashindwa, anakimbia. Kama amepata fahamu anamuita shekhe, kama hajapata fahamu anatoka tena, anashindwa ajue asome nini. Anashindwa hata kumsomea mamake surati Yasin. Unaambiwa ukiwa uko katika sakara mauti, unataka kukata roho, kama una mtoto mwema waladun salih, pale pale anachukua anakaa anakusomea mamake. Ana huruma na wewe, anakubembeleza, anakaa anasoma Yasin wa Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim tanzilal aziz. Leo mtoto anashindwa kusoma, unaondokaje wewe? Utaenda kuulizwa umemleaje mtoto wako? Ni masuhulia hayo jamani, wakina mama, kwa ajili ya watoto wetu. Na utakapokuwa kisha kustiri, harudi tena. Ramadhani kama hii hakusomei Qur'ani, Ramadhani kama hii akutolei sadaka. Ulezi wa mama akiwa hai na akifa, akifa ni kumtolea sadaka, kumsomea Qur'ani na kumfanyia mambo mema, kumpelekea katika madrasa, ujenzi, misikiti, sadakatul jaria. Leo watoto wetu wengi ukishakufa kishakustiri na ukimwachia nyumba, ndio kabisa umemwambia akafanye mambo ya anasa.
Sasa leo hii mtoto asiyokwenda madrasa tukitambua, kwanza ataitwa mama, atahojiwa, maelezo yake ndiyo yatakayokuwa yatamsalimisha. Kama maelezo yake hayaeleweki, wallahi thumma wallahi atatiwa ndani miezi mitatu bila ya mjadala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ndugu zangu wa Islam, mimi naitwa Mwanne bint Osmani, bila shaka mnanifahamu, ni mtangazaji wa kipindi cha Dadas kupitia hapa East Africa TV, lakini pia santu kwa media zote ambazo mmekuja kunifuata. Kwa umesikia mwaliko wangu, mimi ni msemaji mkuu wa Jua Kita kata ya Mwananyamala. Nikisema Jua Kita namaanisha jukwaa la kina mama wa Kiislamu Tanzania, ambapo tupo katika ngazi ya kata. Ina uongozi wake mzima kuanzia mwenyekiti mpaka mtu wa chini. Mimi ndiye msemaji mkuu, kwa maana public relations officer. Niko hapa kwa ajili ya kushukuru kwanza wote ambao wameweza kutuitikia leo katika uzinduzi wetu huu wa kata. Nimshukuru pia mgeni rasmi wetu, mwenyekiti wa mkoa Jua Kita mkoa, mama yetu Mariam Mtambo, kwa kupokea wito wetu na kukubali kuwa mgeni rasmi na amehudhuria hapa. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu amzidishie afya tele. Lakini tukasema kwa nini tumeipanga siku hii ya leo tuzindue hii kata yetu ya Jua Kita kata ya Mwananyamala, ni kwa sababu leo ni siku ya mama duniani, na tukasema tunawatambua kina mama wote ni wamama bora, ambao na ndio maana East Africa tukaanzisha kampeni yetu mama la mama. Kwa hiyo tunamthamini mama, tukaweka hii siku ya kuzindua kata yetu Jua Kita iwe siku ya kina mama, ili chochote tulichokuwa nacho sisi tuweze kuwapa kina mama wajane na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Chochote sadaka yoyote ambayo tumejaliwa tutawapatia baadaye. Lakini pia hii leo ni siku ya mama duniani, pia tuna lengo la kukumbusha mama ambaye yuko hapa kahudhuria na yule ambaye yuko nyumbani. Mama, wewe ndio msingi mzima wa mtoto wako katika malezi bora. Na malezi bora hayaji tu kutoka mbinguni yakashuka. Ya malezi bora yanatoka kwako wewe mzazi. Kivipi? The way utakavyomuongoza vema mtoto wako katika maisha, katika malezi, katika kumfundisha mambo ya Mungu, hofu ya Mungu, kwa sababu tuliambiwa katika vitabu vya Mungu, adibu auladakum, muadabisheni watoto zenu, ala thalathi khiswar, juu ya mambo matatu: hubbi nabiyukum, kumpenda mtume wenu, wa hubbi alibaitihi, na kuwapenda watu wake, watirao watiri Qur'ani, pia na kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo mambo matatu mtoto wako ukimpeleka madrasa atayafahamu, kwa hiyo atafaulu katika maisha yake, kwa sababu atakuwa kafundishwa kuwapenda watu, hatakuwa na kazi ya kuishi na watu hata kama mzazi wake amefariki. Atakuwa anaishi vizuri na watu kwa sababu mazingira ambayo tayari kachafundishwa, kalelewa, kafundishwa kupenda watu, atawapenda watu wake. Na kumpenda mtume atakuwa na hofu ya Mungu kwamba nikifanya jambo baya, nikiwa mtoto mbaya, nikivuta bangi, nikikaa uchochoroni, nikigoma kwenda shule, nitakuwa sio mtoto mzuri mimi, kwa sababu kule anafundishwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunawaita siku hii ya mama duniani, tumeitumia kwa kuzungumza na kina mama, kuwapa mawaidha, kuwapa ukumbusho, kwa sababu tunaambiwa fadhakir fatani fadhakir, kumbusha, hakika ya ukumbusho unafaa wenye kuamini. Fadhakir inna dhikra tanfa'u almu'minin. Kwa hiyo tunawakumbusha kina mama wenzangu, mimi ni mama na watoto wawili. Kwa hiyo tunatukumbushane katika malezi jamani. Tuwapeleke watoto wetu katika sehemu za mafundisho ya dini. Kwa Waislamu tuwapeleke madrasa, kwa wale ambao ndugu zetu wa Kristo wapeleke kwenye mafunzo ya sala mbalimbali, ili waweze kuja kuwa watoto wazuri. Akija kubadilika tena huko mwenyewe baadaye, lakini mzazi usha play part yako, ushatumia nafasi yako kama mzazi, umemlea vyema kwa maadili mema. Akitaka kubadilika mwenyewe tena huko baadaye, Allahu alam, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Tuombei mabaya. Kila mtu analea mtoto wake kwa kutaka awe katika mstari mzuri. Sidhani kama kuna mzazi anapenda mtoto wake aende katika njia mbaya, isipokuwa tu mambo yanakuwa yanaingiliana katikati, makundi na nini. Kwa hiyo tupo hapo kwa ajili ya kukumbushana kama wazazi. Sina la ziada, msemaji mkuu wa kata Jua Kita Tanzania hapa kata ya Mwananyamala, nasema asanteni sana East Africa, asante Nur Global Online, nashukuru sana kwa time yenu. Ni katibu wa Jua Kita wilaya ya Kinondoni na ni mlezi wa kata ya Mwananyamala. Alhamdulillah, leo tunashukuru hafla yetu imefanikiwa chini ya uongozi wa kata. Lakini vile vile tumefarijika, tumempata mgeni wetu rasmi Mariam Miraji Mtambo, ambaye ni mwenyekiti wa Jua Kita mkoa wa Dar es Salaam. Jua Kita mpya na mambo mapya. Kwa kweli faraja yetu kubwa kina mama kupewa iftari. Faraja yetu kubwa kina mama wameitika mwito. Lakini vile vile tunamshukuru Allah kwa kutuwezesha kukutana na TV hii Channel 5. Channel 5 vile vile kukutana na media. Hai. Sasa basi, mengi ya kusema ni furaha.
lakini kubwa zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea uongozi imara, uongozi bora, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kama rais. Mwenyezi Mungu amtie nguvu, amjaze majazo mema, na tuko pamoja naye. Na vile vile tunashukuru kwa sababu kina mama sasa hivi wana subira na wana upendo. Waliposikia kuna kikao juu ya kita kata ya Mwananyamala chini ya uongozi wa Mwanne wa media, Mwanne na viongozi wenzake wengine walioshirikiana kina Zahara Abasi, wamekuja kwa wingi. Alhamdulillah, faraja kubwa. Mwenyezi Mungu ametuletea neema, rais mwanamke na wanawake sasa hivi wanasubira na wameitika. Na tunaipenda juu ya kita yetu chini ya uongozi Mufti Abubakar Zuberi na Abubakar na Alhadi Musa Salim wa mkoa. Kwa hiyo mengi ya kusema hatuna, tunafarijika na tunasikia kila laheri TV zetu zote, media zote zilizokuja hapa kutuunga mkono. Asanteni sana.